My name is Thea Swai. I am here playing with youth with disabilities. They are boys and girls. It's very hot here. I don't think if they have any chances to play when it's 50 degrees. It's too hot for them and they cannot stay outside. It's just difficult for them to play. Utacheza kwenye bahari. Okay, utacheza nani karibu na bahari. Utaenda karibu na tengeza swimming pool. Ni kweli changamoto hamna kwa kucheza kwa sababu nje joto, ndani joto. Kwenye miti na enzangu, kama mta darasani. Kama jua ni kali sana siwezi kucheza nje kabisa. Kama jua ni kali, manake itabidi usubirie angalau ifike jua lipungue joto lile. Anaweza nikicheza mazingira yale mazuri, anaweza yenye vivili ndani kwa muda mfupi. Unacheza chini ya miti kwenye kivuli. Na hali ikiwa joto sana, napendelea kucheza kwenye maji. Lazima uhakikishe unaangalia mbele yake. Wewe binti, toka huko njoo. Ah, it is difficult. Haiwezekani.